Mataku na pano mataku juu. Yote sasa imesahulika, sio? Kwa hivyo sisi tumesema, tutasema ukweli, maneno ukweli itaweka wewe huru, sio? So we always stand by the truth. And I was so happy when Tim told me that we are coming to meet with leaders of the church here. Na mimi nimekutana hapa, tumekuwa wengine wenu tumekutana wakati mwingine. Hapa tulikuwa mbeleni tunakwenda kwanga hapa na Gumo, Fred Gumo. Siasa kali ilianza Nairobi hapa 1992. Baada ya multi-party kurudi hapa. 1992 hapa Nairobi kulikuwa ile upepo mkali ya Ford Asili. Ilifagia Nairobi yote. Mimi peke yangu ndio nilichaguliwa kule Langata. Na hapa Westland kulikuwa muhindi moja na hituwa Amin Walji. Hayote ilienda na Matiba. Na Matiba hakuamini ya kwamba mimi nilishinda kule Langata. Sasa manake yote ilikuwa ni Ford Asili. Na kule Makadara ndiyo kaingia bwana Mutere. Mutere aliingia na Ford Asili. Lakini mimi niliingia na Ford Kenya peke yangu. Baada ya muda mfupi huyo Amin Walji akafariki. Alafu sasa kukawa na by election. Fred Gumo akaja hapa. Na Gumo akashinda akachaguliwa. Tukawa sasa wawili, mimi na Gumo, kutoka ngambo ile huku chini hapa Nairobi. Tukaanza kupanga siasa ya Nairobi hapa. Tukasema Nairobi ndiyo makao makuu ya Kenya. Na sio sawa watu wengine kusema hii Nairobi ni yetu peke yetu. Tukasema tunataka kuangalia kule upande ya councillors na upande ya wabunge. Tukapanga. Kwanza ni watu kujisajili kama wapigaji kura. Tulikuwa na watu wengi lakini wengi wao walikuwa hawana kura. Tukapanga vile kura inachukuliwa hapa Nairobi. Sasa tukamwambia Gumo, hapa Mtang'ata mimi niko na watu wengi hapa. Niko na waluhya wengi hapa Likibira. Chukua hawa waluhya wapeleke Westland. Manake walikuwa wanamtisha yeye. Nikatoa walio wamekuja kutoka Westland wamejisajili hapa kule Langata Kibra. Sasa hili tunaenda kwa uchaguzi, wao wanasimamisha Muluhya aje mangana na mimi kule Langata. Akiingia Kibra anaenda kule Soweto, walio wako wengi sana, kuna sukuti huko, wanatoa pesa mingi sana, ajia kwamba kura hiyo hakuna hapo, kura hapo. Anangangana hapo, lakini kura pale hiku wapi? Westland. Wakati kura inapigwa, hakuna kura kwake. Tio sasa, kuenda hii 97, tukaongeza kiti. Kule Kasarani tukapata. Kulikuwa tumepata madhari wakati ili na bwana Masindi. Lakini Masindi baadaye alikufa siku ile ya kupiga kura kwa ajali. Na baada yake kukufa tukakwenda kwa by election. Tukawa tuchimbe huko. Baadaye tukaongeza mwingine huko wakati wa 97. Ikifika sasa 2002 tukaongeza zingine. Ikifika 2007 hapa Nairobi kulikuwa viti 8 wakati huo. Tulichukua 6. Wakachukua 2 peke yake ndio ngambo ile nyingine. Kwa sababu tulikuwa tunaunganisha kura yote ya watu wetu pamoja, Waluhya, Wajaluo, Wakisii, hata Wakamba,
naweka pamoja. Hiyo ndio dini. Umoja ni nini? Utengano ni nini? Sasa ikifika sasa hii ya mwisho hii viti zilizoongezwa sasa ziko 17. 17 azimio ziko na 14 tulishinda. Tatu peke yake nilienda pande ile ya Kenya kuisha. Sio maana hiyo eh? Manake tulikuwa tunatumia akili ya kufanya haya. Kwa sababu sisi tumesema mpaka tuunganishe watu wetu pamoja. Kitu muhimu zaidi sio kusema tunataka kuweka fulani pale pale. Muhimu kwanza tuwe na silaha ya kuweka yeye pale. Tukiwa na silaha kila kitu ni rahisi sana. Inakuwa rahisi sana. Tukiwa na silaha tu tisi tunashinda. Uliona ile iliyopita ile mimi nilipata kura 1900. Uhuru akapata 1500. Hii ya juzi hii nimepata 800 na kitu. Ruto akapata 500. Sio? Sivyo? Gavana hatukupata. Sio kwa sababu hatukuwa na watu. Lakini kadri tulikuwa naye ndio haikuwa sawa. Ni sababu. Maana yake kama sisi tumeshinda ni senator. Tumeshinda woman rep. Tumeshinda president. Tunashindwaje kwa nini? Kiti ya governor. Hatungeweza kushindwa. Tungeshinda kwa mbali sana. Na mimi mwenyewe ninajuta kwa sababu mimi ndio niliambiwa niambie team awache. Na team akawa mungwana. Akakubali. Kwanza nilikuwa nasema awe running mate. Lakini baadaye kaza kuniambia mimi hapana. Nimefikiria hii maneno nikasema hapana, mimi nitarudi Westland. Nikubalia mimi nirudi wapi? Yakarudi Westland. Sasa yeye amerudi Westland. Lakini sisi tunaangalia mbele huko sasa. Sasa unajua ambayo aliokoka hahitaji nini? Injili. Aliokoka hahitaji injili. Mwenye kuja kunihubiria injili ati weke timu huko. Hii ni kazi bure sana. Mimi najua mambo ya timu. Mimi nasema tuangalie mbele. Kitu mimi nataka kwanza vitu viwili. Nataka watu vijana wetu ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wawe na vitambulisho na waende wachukue nini? Waende wachukue kura. Tunataka kuzidisha idadi ya watu wetu ambao watachukua kura. Ili kitu muhimu zaidi. Mambo ya ID tutapigana nao hapo. Kitambulisho inatakana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu atataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya. Na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya. Sasa wamesema ati ukiwa wewe Mkenya ukaenda huko nje ukapata msichana huko, upate mtoto huko ili aje akawe Mkenya milioni moja. Je, hii ni ungwana? Hii ni ungwana? Hawa watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho kama yeye hana pesa. Ni kama kuoa bibi. Unaambiwa sasa wewe ili wewe bibi mpaka utoe shilingi 50,000. Vijana kimya kimya kimya. Kimya kimya vijana. Waache kupiga kelele. Waache kupiga kelele. Hello. Hello.
Sisi tuko na chama chetu cha odi. Tunataka sasa watu wengine wajisajilishe kama wanachama wa ODM. Juzi mimi nime launch membership registration kule Siaya, alafu nimeenda kule Homa Bay. Hiyo tunaleta Nairobi hapa, tunaenda kule Ingo, naenda kule Mombasa, hata Mlimani. Tunataka Wakenya waingie katika chama cha ODI. Hiyo ndio itakuwa ni yetu, itakuwa ni mshale na vile vile ni ngao ya kujikinga. Alafu watu wetu baadaye watu waende washike kura. Shika kura, kuchagua sasa hapa itakuwa rahisi. Uchaguzi mbaya na kuyo, tunataka governor, senator, women rep, mabunge 17 wawe Nairobi, wote wawe wanachama wa ili Nairobi iwe ni ODM zone. Kwa hivyo huyu sasa, huyu Timu Wanyonyi huyu umetoka naye mbali. Yeye ni mtu ambaye anajua kazi yake. Yeye ni mtu kwanza amesoma vizuri, anajua mambo ya sheria, anajua mambo ya uchumi. Mtu kama huyu anaweza kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo mtu kama haya nataka apewe fursa. Lakini mimi niwaambia nyinyi sasa, sasa tutataki kuanza mambo ya kampeni mapema. Juzi nilienda kule Kisumu, nimekuta mtu ambaye alichaguliwa kama MCA. Yeye anatangaza ati mimi nataka kuwa mbunge. Mwaka moja limepita, ajafanya kazi kama MCA, watu wajaona. Nikamwambia kazi yako ya MCA nitakuuza wewe ukitaka kuwa mjumbe. Ngoja kwanza, fanya kazi kama MCM mpaka 2006 uanze kampeni. Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake yuko kwa Hansard, anasema nataka kuwa gavana. Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza, unaanza kungangania mambo ya ugavana. Kwa sababu gani? Mwingine amechaguliwa kama senator, hajafanya chochote, anaenda kule Ikulu ati mimi nataka kufanya na serikali ya Kenya Kwanza. Nani wanasema, nasema mimi nataka kuwa gavana. Hujafanya kazi kama senator. Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya campaign miaka 5. Hakuna chochote kitaweza kufanyika mpaka mambo ipoe kwanza. Tuache mambo ya kuanza campaign mapema. Tunajua fulani tunataka, fulani tunataka, lakini kwanza tujitayarishe. Sisi tujitayarisha? Tujitayarisha? Ukijua fulani ndio unajua tu, lakini hatutaki early campaign, maana yake inaleta tension mingi zaidi katika nchi. Hiyo ndio ningependa kusema. Sasa sisi kama wanaazimio, mnajua yale yalifanyika. Nyinyi mlikuwa pale, uliona yule Chebukati Chebucheta akikaa kama waenda wazimu, ametoroka kwa masaa 5-6, akirudi anasema ana matokeo. Wale wengine wanachama wa tume yake anawaambia, hii matokeo umepata wapi? Ati wafanye kazi wangu wamefanya, wamejumlisha, na mimi ndio niko ni returning officer, nitaenda kutangaza. Wakatoroka, simuliona kama wanatoroka. Si walitoka pale, walikuwa watu 7, 4 si walitoka? Kati ya 4 na 3, ipi ni kubwa? Ni sababu mimi nimesema, ukiniambia mimi nilishindwa, siwezi kukubali. Maana yake mimi sijapata jawabu. Wale tena juzi wamesema ati ile form ambayo inatakikana ijazwe na tume, form 34C
mpaka leo ijajazwa. Hakujaza. Maana yake alijua kama angejaza hiyo form ingejulikana kwamba nasema uongo. Kwa sababu hajachapishwa, matokeo ya uchaguzi hajachapisha mpaka leo. Ya presidential. Alichapa ile ya county. Matokeo, lakini county hakuna returning officer. Returning officer yuko kwa constituency. Hajachapisha. Aliogopa kufanya. Manake returning officer wangemwambia hii matokeo ambayo amechapisha kwa gazeti ni uongo mtupu. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke ni matokeo vile Poranya amesema, ambayo inanyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongejie mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Mambo ya sava. Sava. Ipanyiwe nini? Ukaguzi. Ukaguzi. Ili julikani matokeo ilikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Tunataka gharama ya maisha irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Bei ya unga irudi chini. Bei ya sukari irudi chini. Bei ya stima irudi chini. Nauli ya kusafiri irudi chini. Hata kodi ya nyumba irudi chini. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sio ni sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Eh? Kwa hivyo mimi sasa mimi niko na nyinyi. Niko na nyinyi, niko na huyo kijana yangu.